Andu akukuma county ni ya Kilifi ni mende na kuikala na buwea ni itina woku hithi ya machuwa wa nangi kutuwa na maumise madhuku meweteka kana nioi. Atumia mbewa maneli ni mabikite kuwa wa nangi matenamba kana angi ya ingi makabikia kuhithi ya metiwa na maumise madhuku yu. Ikundi ya mwikaimu ambana mabisama polisi kana mbebe kipatuka angani ya serikali ni ambisi ya seso ya kutangi ya atumia asu. Tumiwa kwamba wao ni wachawi. Je, tushakuwa na mwelekeo mwafaka ama njia mwafaka ambayo imetolewa ya kwamba wale ambao wanapatiwa hizo shutuma wanaketishwa chini na kupatiwa a process of reconciliation ama a process of being restructured to their normally human being nature. Asa imekuwa basi ndio mtindo wa sasa. Hata ukawa simu kama kumchawi lakini ukiuawa mpaka hiyo asubuhi watu wakija ameuawa kwa nini ni mchawi. Si mzee peke yake hata vijana basi akiuawa na panga jina ni uchawi. Kila siku wasomi wanaongezeka, mbona hili jambo lisipungue linazidi? Wazee wameishi nalo, lakini wazee walikuwa waliosoma ni kidogo na wakati huo ilikuwa si tatizo. Mbona liwe tatizo sahihi ambapo karibu nusu ama zaidi ya karibu robo tatu ya wananchi wanaoishi hapa wameenda shule? Wale ambao walikuwa ndo walinzi wa wazee wamekuwa ndo mahadui wakubwa zaidi ambao ndo wanadhuru wazee. Kwa hivyo nataka tuweze